Karibu tena kwenye awamu ya pili ya matumizi ya kwa. Asante sana kwa wote ambao wamesubscribe. Kama huja subscribe na unawatch video hii, inaomba ukaweze kusubscribe ili ukaweze kupata vipindi vingi zaidi kila wakati ambapo tutavishusha. Katika awamu ya pili ya matumizi ya kiambishi kwa, kwenye awamu ya kwanza tuliangalia matumizi ya kwa ya sababu, kwa ya kuonyesha mahali na kadhalika. Utapitia kwenye video ya kwanza. Katika video hii ya pili, nataka nikuangalie matumizi ya kiambishi kwa sehemu ya pili. Katika sehemu ya pili nitaangazia matumizi mbalimbali ya kiambishi kwa. Kwanza kabisa tutaangalia kwa ya mseto. Pia inaitwa kwa ya mchanganyiko, ama ukipenda unaita kwa ya upamoja. Jinsi ya kutumia kiambishi kwa kuonyesha maana ya mseto, kuonyesha maana ya mchanganyiko, kuonyesha maana ya upamoja katika sentence. Unapotumia kiambishi kwa, unahitaji ufahamu kwamba kila mara unapotumia kiambishi kwa kinatoa maana tofauti tofauti katika sentence, inategemea na jinsi ambavyo unakitumia kiambishi kwa. Matumizi ya kwa ya kuonyesha mseto. Neno mseto kwa Kiswahili inamaanisha ule upamoja. Tuna shule za mseto. Shule za mseto ni shule ambazo zinawaruhusu wavulana na wasichana kusoma kwa pamoja darasani. Tunaziita shule za mseto. Kwa hivyo mseto ni ule upamoja. Ndio maana inaitwa kwa ya upamoja. Maanake kuna upamoja wa vitu vingi tofauti vikiwa pamoja. Tunaitwa kwa ya upamoja ama kwa ya mchanganyiko. Unapotunga sentensi lazima uhakikishe kwamba kwa yako inaonyesha ule upamoja. Mkutano wa mwanasiasa ulihudhuriwa na wavulana kwa wasichana. Ule upamoja wa wavulana na wasichana. Wake kwa waume, ule upamoja. Wadogo kwa wakubwa, ule upamoja. Wavulana kwa wasichana, zungumzia wadogo kwa wakubwa. Zungumzia wanawake kwa wanaume. Tunga sentensi ambazo zina ule upamoja. Maskini kwa matajiri, ule upamoja. Walionavyo kwa wasiokuwa navyo, inaonyesha mseto, ule upamoja ama mchanganyiko. Manake wali kwa maharage, ule upamoja. Nilikunywa chai kwa chapati, ule upamoja. Unapotunga sentensi za kuonyesha kwa ya mseto, kwa ya mchanganyiko, kwa ya upamoja, hakikisha kwamba kuna aina tofauti za vitu ambavyo vipo pamoja katika sentensi yako. Tunaita kwa ya mseto, kwa ya mchanganyiko, ama ukipenda kwa ya upamoja. Maneno haya yote matatu kwa Kiswahili tunaita visawe. Visawe ni maneno ya Kiswahili ambayo ni tofauti lakini yana maana moja. Matumizi mengine ya kwa, nambari ya pili ni kwa ya kumiliki. Unapotunga sentence, hakikisha kwamba kiambishi kwa kimetumika kuonyesha umiliki. Umiliki maana yake kwamba kitu ni cha mtu.
ama kitu ni cha watu fulani. Katika lugha ya Kiswahili tunavimilikishi. Vimilikishi ni angu etu, ako enu, ake ao. Ukichukua vimilikishi na kuongezee kiambishi kwa, utakuwa umepata matumizi ya kwa ya kuonyesha umiliki. Ama ongeza kwa, unapata kwangu. Kwangu kunapendeza. Neno kwangu limetumia kwa ya kuonyesha umiliki, kwa sababu neno kwangu umeongeza kwa pamoja na kimilikishi angu, inakuwa ni matumizi ya kwa ya kuonyesha umiliki. Neno kama kwetu, matumizi ya kwa na matumizi ya etu, unapata neno kwetu. Kwetu kinakuwa ni kiambishi kwa cha kuonyesha umiliki. Kwa matumizi ya ao na matumizi ya kwa, unapoweka pamoja unapata neno kwao. Kwao kunanyesha. Kwao umetumia kwa ya kuonyesha umiliki. Maneno kama kwangu, kwetu, kwako, kwenu, kwake, kwao. Unapoyapata yametumika katika sentensi yoyote ile, yametumika kuonyesha matumizi ya kwa, kwa ya kumiliki, ya kuonyesha kwamba kitu ni cha mtu ama kitu ni cha watu fulani. Nambari ya tatu, tuna matumizi ya kwa ya akisamo. Akisamo ni sehemu ya kitu kizima. Mmoja kwa mbili, alikula thuluthi tatu za embe, alikula vipande vitatu vya embe. Kwa hivyo embe zima lilikuwa na vipande vingapi? Ulipokata embe lilikuwa na vipande saba. Kutokana na vipande saba aliweza kula vipande vitatu. Kwa hivyo utasema alikula vipande vitatu kwa saba vya embe. Matumizi ya kwa ya kuonyesha akisami. Mbili kwa tatu, nne kwa tano. Kwenye mtihani ambao alifanya, alipata alama saba kwa kumi. Saba kwa kumi. Matumizi ya kwa ya kuonyesha akisami. Alipata alama 20 kwa 50, kumaanisha jumla ya alama zilikuwa 50, lakini naye akapata alama 20. Amepata alama 20 kwa 50. Matumizi ya kwa ya kuonyesha akisami. Matumizi ya kwa ya kuonyesha sehemu ya kitu kizima. Mwanafunzi bora katika mtihani wa kitaifa uliopita alikuwa na alama 433 kwa 500. Alama zote kwa jumla zilistahili ziwe 500, lakini kutokana alama 500 mwanafunzi huyu alizoa alama 433 kwa 500. Matumizi ya kwa ya akisami. Nambari ya nne, tuna matumizi ya kwa ya swali. Unatumia kiambishi kwa kuuliza swali. Kwa nini umechelewa? Kwa nini? Kwa nini? Kwa imetumika kuuliza swali. Kwa nini hukukamilisha kazi ya mwalimu? Unapotumia kwa kuuliza swali, tunaita matumizi ya kwa ya kuuliza swali. Kwa hivyo wakati wote unapotunga sentensi ukitumia viambishi vya kwa, lazima uwe na uwezo wa kujua sentensi hii kiambishi kwa kimetumika kutoa sababu. Katika sentensi hii kiambishi kwa kimetumika kuonyesha mahali. Katika sentensi hii kiambishi kwa
kimetumika kuonyesha upamoja ama ule mseto. Kiambishi kuwa kimetumika kuuliza swali. Inategemea na muundo wa sentensi. Lazima usome sentensi na ukaweze kuelewa muundo wa sentensi ili ukaweze kujua sentensi imetumika na kiambishi kuwa kimetumika kutoa maana ipi. Kwa sababu katika lugha ya Kiswahili kiambishi kuwa kinatumika kutoa maana tofauti, na ni juu yako kama mwanafunzi ukaweze kufanya mazoezi ya kutunga sentensi ukitumia kiambishi kuwa, ili ukaweze kujua unapopewa sentensi yote katika mtihani ujue sentensi hii kiambishi kuwa kimetumika kutoa maana ipi. Mwisho kabisa tuna matumizi ya kuwa ya semi. Kiambishi kuwa vile vile kinaweza kutumika katika semi za Kiswahili. Unapopata semi kama ana kwa ana, tulitazamana naye ana kwa ana, tulitembea moja kwa moja kuelekea shuleni moja kwa moja, kwa imetumika kuonyesha semi. Tulifanya kazi tukishirikiana bega kwa bega, bega kwa bega, matumizi ya kuwa ya kuonyesha semi. Unapozungumzia tulitembea naye unyo kwa unyo, unyo kwa unyo inakuwa ni semi. Kiambishi kuwa kimetumika kuonyesha semi. Unyo kwa unyo, ana kwa ana, moja kwa moja, matumizi ya kuwa ya kuonyesha semi. Tofautisha matumizi ya kuwa ya mseto, kuonyesha vitu vikiwa pamoja, wake kwa waume, wadogo kwa wakubwa, wazee kwa vijana, maskini kwa tajiri. Matumizi ya kuwa ya kuonyesha mseto, kuonyesha mchanganyiko, kuonyesha upamoja. Tofautisha na matumizi ya kuwa ya kumiliki. Matumizi ya kuwa ya kumiliki, kuwa imetumika pamoja na vimilikishi. Vimilikishi ni angu, etu, ake, au. Kwangu, kwetu, kwako, kwenu, kwake, kwao. Matumizi ya kuwa ya kumiliki. Tuna matumizi ya kuwa ya akisami. Saba kwa kumi, mbili kwa tano, sita kwa nane. Matumizi ya kuwa ya akisami pia huitwa matumizi ya kuwa ya sehemu ya kitu kizima. Tuna matumizi ya kuwa ya kuuliza swali. Kwa nini ukachelewa? Kwa nini hukunipigia simu? Kwa nini hamkutembea haraka? Kwa nini mmekosa kufika shuleni? Matumizi ya kuwa ya kuonyesha swali. Mwisho kabisa tuna matumizi ya kuwa ya semi. Ana kwa ana, unyo kwa unyo, moja kwa moja, matumizi ya kuwa ya kuonyesha semi. Pitia matumizi ya kuwa, tunga sentensi kwa wakati wako ili ukaweze kufanya mazoezi sana. Sikiza vipindi hivi tena na tena ili kwamba ukaweze kufahamu utakapofika kwenye mtihani wako ukawe na nafasi murua ya kupita na kuzoa alama ambazo zinastahili. Endelea kutazama vipindi vyetu kila mara tutakavyovishusha. Uzidi kusubscribe, uzidi kucomment, uzidi kutusupport, na bila shaka tutashukuru sana sana sana. Nawatakia